все соратники. В этой связи я хочу прежде всего поблагодарить граждан России. Мы все одна команда. Всех граждан России, которые пришли на избирательные участки и проголосовали. Еще раз хочу сказать, это чрезвычайно важная вещь. Она не носит формально-юридического характера. Источником власти в стране является российский народ. И от голоса каждого гражданина России составляется... Rais wa Urusi Vladimir Putin amesema ushindi wake katika uchaguzi wa urais unaonesha imani ya watu wa nchi hiyo katika hali wanayoipitia hivi sasa. Maafisa wanaosimamia uchaguzi waliweka wazi kwamba matokeo yamempa takriban 90% ya ushindi Putin, ambaye amesema demokrasia ya Urusi ilikuwa ya uwazi zaidi kuliko katika nchi za magharibi. Martha Saranga na maelezo zaidi. Katika hotuba yake baada ya matokeo ya awali kuonesha ushindi wake wa takriban 90%, Rais Putin amesema Urusi inapokuwa pamoja haiwezi kutishwa au kukandamizwa. Akizungumzia vita vya Ukraine, amesema lazima kipaumbele kiwe kuimarisha jeshi la Urusi, huku akisisitiza kuwa huu ndio msimamo wa wanajeshi wake hata kwenye uwanja wa vita dhidi ya Ukraine. Kwa ujumla mpango huo uko kamili kwa upande wa jeshi la Urusi. Katika mwelekeo fulani, watu wetu wanampiga adui, tunasonga mbele kila siku. Hatua kwa hatua, kwa upole, lakini kila siku. Hii ni zaidi ya ulinzi imara, lakini ndivyo sote tutaona hii hivyo. Tayari mshirika wake wa karibu, rais wa Venezuela Nicolas Maduro, amepongeza ushindi wa Vladimir Putin. Putin ameshinda kabisa vita dhidi ya muungano wa himaya ya magharibi. Ni kiashiria cha msimamo wa watu wa Urusi ambao unaonyesha safari ndefu ya ushindi wa rais Vladimir Putin. Inaonyesha safari ndefu ya kutetea Urusi mpya na dunia ya usawa. Hivyo kaka yetu mkubwa Putin ameshinda. Hizi ni dalili njema kwa ulimwengu na kwa mwaka huu 2024. Hongera, Urusi na Putin wanashinda kwenye medani zote za vita. Takriban waandamanaji 80 wamekamatwa katika miji mbalimbali ya Urusi katika siku ya mwisho ya uchaguzi iliyopangwa kumthibitisha Vladimir Putin kushika wadhifa huo. Misururu mirefu ilishuhudiwa nje ya vituo vya kupigia kura, ikifuatisha mwito wa maandamano uliotolewa na mjane wa kiongozi wa upinzani Alexei Navalny. Hata hivyo, hakuna mgombea upinzani aliyekubalika aliyeruhusiwa kugombea. Wafuasi wa mkosoaji wa Putin Alexei Navalny aliyefariki walifanya maandamano ya kimya kimya. Ni taarifa yake Martha Saranga.